Unapokuwa unapambania malengo yako, kuna njia ambazo watu wanaweza wakazitumia kukutoa kwenye mstari. Na mara nyingi usipofahamu, unaweza usijue kinachoendelea, lakini hasa ikawa ni mbinu ya wewe kukufanya ushindwe katika unachokifanya. Na ziko njia mbili kuu ambazo watu wengi wanazitumia. Cha kwanza, wanafanya kitu kinaitwa opposition. Opposition ni kwamba mtu anaamua akupinge katika unachokifanya. Na kukupinga huwa kuko kwenye level mbili kubwa. Moja, anaweza kukupinga yeye mwenyewe. Akamua kabisa. Na ukaona kabisa huyu ananipinga katika ninachokifanya. Kwa hiyo unataka uongozi, unataka kufanya biashara, unataka kupiga hatua kwenye taaluma yako, unataka kufanikiwa kupanda cheo, unataka kufanikiwa kuongeza fedha kwenye maisha. Kinachofanyika ni kwamba huyu mtu anajitoa na anaanza kuwa mpinzani wako. Mpinzani wako kwa maana kwamba anasema we haufai, ila yeye ndo anafaa au mtu mwingine anafaa. Mpinzani wako ya kukuambia kwamba no, unachofanya wewe sio bora kama vile ambavyo inatakiwa kufanya. Mpinzani kazi yake ni kukuonyesha kwamba wewe hauna ubora unaosema unao, au hautakiwi kukubaliwa kwa namna unavyokubaliwa, au anachosema ni kwamba yeye anaweza kufanya bora zaidi kuliko wewe. Ndio maana ya mtu ambaye anakuwa mpinzani. Kwa hiyo anaweza akawa mpinzani yeye mwenyewe, na wewe ukamjua kabisa kwamba huyu hapa ni mpinzani wangu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza upinzani anaweza kukuletea. Akiona yeye hajafanikiwa, mara nyingi anafanya kitu kinaitwa mobilization of opposition members. Kwa hiyo maana yake anachofanya ni kwamba anaanza kutafuta watu wengine, ana recruit watu wengine ili na wao pia wakupinge kama yeye anavyokupinga. Na ili afanikiwe kwenye hili, anachofanya ni nini? Anahakikisha anakuchafua au anakuelezea mabaya yako au madhaifu yako ili watu wengine wabadilishe mtazamo wako, mtazamo wao juu yako. Kwa maana mengine, ili afanikiwe kuwatumia watu wengine wawe kinyume na wewe, lazima kwanza afanye mambo mawili yafuatayo. Moja, atatafuta kujua sana siri zako au vitu vyako ambavyo vinaashiria udhaifu kwenye maisha yako. Na ndio maana ni muhimu pia kuwa makini na nani unajifunua kwake kwenye maisha. Lakini cha pili, akiona hilo hajapata kabisa udhaifu wote, atakachofanya ataanza kutunga vitu. Ataanza kutengeneza vitu ambavyo at least vinaendana na wewe na vitawafanya watu waamini. Nia ni nini? Ni kubadilisha taswira yako juu ya hawa watu ili waanze kukuchukia. Kwa hiyo inatendeka hata kwenye levu za kifamilia. Unaweza ukakuta baba anajenga taswira mbaya ya mama kwa watoto wake, au mama anajenga taswira mbaya ya baba kwa watoto wake. Inawezekana kabisa. Au hata maofisini unakuta mtu anaenda kujenga taswira mbaya ya mfanyakazi mwenzake kwa bosi wake. Inatokea. Kwenye siasa, kiongozi anaenda kujenga taswira mbaya kwa mkubwa ili yule mwingine achukiwe. Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo. Anaweza akafanya direct opposition ambayo yeye mwenyewe anakupinga, wakafanya indirect opposition akaibua watu. Na mara nyingi wako watu wanamnyo wako trick sana. Anaweza kusema, "Ah, mimi sikuongea au mimi sikusema hilo." Lakini yule aliyesema either ametumwa na yeye au yeye ndio amempa taarifa. Kwa njia ya kwanza ni kukupa opposition. Lakini kwa njia ya pili pia ambayo watu wengi wanaitumia pia kwenye kufanya watu wasitimize malengo yao ni kitu kinaitwa distraction. Yaani maana yake anakutoa kwenye mstari. Kwa mtu anaona kabisa ni mtu mwenye focus, ni mtu ambaye kwa kweli ukiendelea namna unavyoendelea utafanikiwa kwa haraka sana. Utafika mbali unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo anaamua sasa kukutoa kwenye mstari ili uende pembeni, ili uache kile ambacho kinaweza kukufanikisha kwenye maisha. Na hiyo anaifanya kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza anaweza kufanya hivyo ni kuanza kukupa vitu ambavyo vitakutoa kwenye mstari. Unajua sio kila fursa ambayo unaipata ni njema kwako. Kuna fursa zimeletwa zikutoe kwenye mstari. Kwa hiyo inawezekana ni fursa inaonekana ni nzuri, nakwambia kwa nini usifanye hiki? Kwa nini nisikupe jukumu hili? Kwa nini nisikupe cheo hiki? Kwa nini nisikupeleke mahali hapa? Lakini ukiangalia ndani yake, dhamira pale sio kukuinua. Dhamira ni kukutoa, kukudistract, kukutoa kwenye mstari ambao ulikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakafanya distraction kwa kukupa fursa ambayo inaonekana ni nzuri, lakini ukweli ni kwamba wanachotaka pale ni kukutoa kwenye kile kitu ambacho kingekufikisha mbali. Lakini njia ya pili ya distraction ni kukupigia kelele kila wakati. Yaani maana yake ni kwamba huyu mtu anakuanzishia ajenda mbalimbali ambazo hazina nguvu na hazina mashiko. Lakini nia yake anayotaka ni kwamba anataka kila wakati uwe unaacha kufanya unachofanya, kazi yako iwe kukimbizana kujibu, kukimbizana kujitetea, kukimbizana kujieleza. Kwa hiyo kila wakati anaibua jambo hili,
wewe unaenda kujieleza, unajitetea. Kesho anaibua kitu hiki, unaenda kujieleza, unajitetea. Maana yake ni kwamba anakuwa amekutoa kwenye mstari. Ndio maana kwenye maisha ni muhimu sana kujua kwamba sio kila mtu anastahili jibu lako. Kuna watu ambao hawastahili kabisa jibu lako. Mtu mmoja alishia kusema kwamba there are some people who make drama, their oxygen. Therefore you need to suffocate them. Kwa maana mengine, kuna watu ambao ile kukuongeleongelea, kukusema sema wanavyokutoa kwenye mstari ndio oksijeni yao. Unahitaji kuwaziba usiwape wanachotaka. Wanachotaka nini? They want your attention. Ukiwapa ile attention, maana yake tayari umewapa namna ya kukudistract na kukutoa kwenye kitu unachokifanya. Sijajua kama wewe umeshakutana na hali kwenye maisha, na ushauri wangu ni kwamba kwa njia yote ile mtu anaokuja either kwa kushambulia direct au indirect, au anakuja kukutoa kwenye mstari, unachotakiwa kujua ni kwamba inahitaji nguvu kubakia kwenye focus yako. Watu wengi wenye vipaji na uwezo mkubwa walipoteza mwelekeo wao baada ya kuruhusu vitu vya namna hii viingie katika maisha yao. Kuna wakati hekima kubwa kwenye maisha unayohitaji ni kuignore, ni kupuuzia baadhi ya vitu, kwa sababu si kila mtu anastahili jawabu lako. See you at the top.